Jamani, ndugu zangu, nianze tu na salamu ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Jonas Kashindi, ni mwimbaji wa injili, naishi Dimoy, Iowa. Nimekuja na jambo moja tu, kwa sababu jambo hili nina watu wanapendaga sana kuniuliza sana maswali, lakini sinaga muda sahihi wa kuwajibu, kwa sababu sipendagi kumjibu mtu direct nisije nikajibu kitu ambacho atanielewa vibaya au kitasikika tofauti kwa watu wengine. Huyo mtu sio mtu mmoja, wapo wengi tu wananiulizaga maswali, watu wengi sana. Lakini naomba nijibu, nianze na jibu la mtu mmoja ili tuweze kuwekana sawa, tupate kushauriana. Labda kile ambacho sijui mimi wengine watanisainisha huko mtakapoona video hii. Na zipo video nyingi tu, mambo mengi, majibu mengi za watu nitakuwa najibu. Nitakuwa natenga muda kila siku Jumamosi, lazima nitakuwa nachukua na kipindi cha kujibu baadhi ya maswali ya watu. Na kama utakuwa unahitaji ushauri tu wa mambo ya unayoyaona yako tofauti kwako, unaweza nitafuta kwa namba yangu, nitaweka hapo kwenye video zangu, utaiona, unaweza nipigia tukashauriana. Mimi si mjuaji sana, lakini tu nimshukuru Mungu kwa kunilinda na kwa kunipa uzima na uelewa na kuweza kufafanua moja mbili tatu ambalo liko chini ya uwezo wangu. Huyo mtu aliniuliza swali. Nitaanza na swali la mtu mmoja na ndo kipindi nitakuwa nacho kwa siku ya leo. Hiyo video mnayoona hapo nyuma ni video yangu, nimeimba na dada Martha Mwaipaja, Martha Baraka, samahani, anaitwa dada Martha Baraka, ambaye nimefanya naye, inaitwa acha kudharau kila umonaye mbele yako. So huyu mtu aliniuliza swali hili. Nililia naulizaga na waga naandika maswali. Mtu akiniuliza nakuja kuandika na kuwa na muda, natenga muda ili naandaa majibu. Huyo mtu aliniuliza swali hili. Aliniuliza hivi: Wakristo nyinyi mko wengi sana makanisani, tunawaona, lakini anapojitokeza mtu anajiita nabii, akasema kwa nini nyinyi wa Kristo waga ni wa kwanza kumkimbilia yule mtu na mna makanisa? Akauliza swali kaja hivi: je, ina maana wachungaji wenu hawana vitu vya kuwafanya wale watumishi wajisikie kwamba yes, hapa tunaweza kupata kile tunachokihitaji? Au wachungaji wenu hawana vitu vya kuwapa wale watumishi vikawafurahisha au akaviamini? Hilo ndio swali lake. Kama ni mchungaji, ni mtumishi unanifuatilia, jaribu kukaa unifuatilie. Na nitakapokosea mtanishauria na mtaniambia hapo ulifanya hivi, uliongea hivi au hapo ulifanya vizuri. Narudia tena swali, ameuliza kwa nini nyinyi wa Kristo mko wengi sana makanisani na tunawaona, lakini panapojitokeza mtu anajiita nabii, kwa nini waga nyinyi wa Kristo waga ni wa kwanza kumkimbilia yule mtu? Now, je, wachungaji wenu hawana vitu vya kuwapa watumishi wao wakafurahiwa navyo? Au wachungaji wenu hawana vitu vya kufanya wale watumishi wao wakaamini kwamba yes, hapa tunaweza kupata kila tunachokihitaji kupitia baraka za Mungu? Nikafikiria, nilipenda sana swali hilo. Na kweli ni mambo yanayofanyika sana kwa watumishi na Wakristo, ambapo kama mtu
si Mkristo kivile kama wewe unayejiita ni Mkristo kabisa, yeye analiona jambo hilo. Kwa wewe Mkristo, nini unachokifikiria? Nataka nijibu hilo swali. Nijibu hilo swali tu vizuri. Nataka nijibu hilo swali vizuri sana. Iko hivi. Kwanza nitangulize sana kumshukuru Mungu kwa kunipa uhai na ulinzi mkubwa anaozidi kunilinda kila itwapo leo. Ni kitu kikubwa sana nakifanya katika maisha yangu. Unajua sisi wanadamu yani, siwalaumu wanadamu, hapana, na siwaongelee vibaya, lakini na sitaki kumlaumu Mungu na siwezi kumlaumu Mungu hata siku moja kwenye maisha yangu. Unajua sisi wanadamu yani, sijua hata kama tukoje. Unajua Mungu alimuumba mwanadamu, au Mungu aliumba kiumbe. Achana tu na viumbe, viumbe ni kitu cha kawaida. Twende tu kwa sisi wanadamu. Mungu ana akili nyingi sana sana, yani sana, anarudilia mara tatu mno. Mungu alimuumba mwanadamu, lakini alimnyima mwanadamu kitu kidogo sana kwenye akili yake, ambacho hicho kitu kidogo ni kitu muhimu sana kwenye akili ya mwanadamu. Hicho kitu kidogo ni muhimu sana kwenye ambacho kilikuwa ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Unajua Mungu lazima aliona afanye hivyo, kwa sababu pasingekuwa mwanadamu anayemheshimu mwanadamu mwingine, na pasingekuwa mwanadamu wa kufanya dhambi endapo anajua kesho kitakachomfuata ni kitu gani. Mungu alimnyima mwanadamu kwenye akili yake kwamba asijue yanayotokea kesho, asijue nani anayekuja kesho kwenye maisha yangu atakuwa ni mtu gani. Yaani kiufupi, asijue matokeo ya kesho. Hicho ndicho kitu Mungu alimnyima mwanadamu. Mungu ni mtu mkubwa na ana akili nyingi sana. Sasa kwa mwenye uelewa atanielewa haya ninayoyaongea, kwamba niko sahihi, na hicho ndio kinatufelisha sisi wanadamu. Iko hivi kwa swali ya huyo ndugu, sisi wanadamu japokuwa tunakwenda makanisani, kinachotufelisha ni uaminifu, kuamini kwanza. Kuamini, hicho ni kitu kinatufelisha sana sisi Wakristo. Kwa sababu ujimbu, jiulize, mtu una kanisa, mchungaji wako yuko pale, ambaye anafanya maombi kila siku kwa ajili yako, lakini mtu anajitokeza kwamba kuna nabii yupo anafanya moja mbili tatu, anaweza kukusaidia, unamuhama mchungaji wako, unaenda kuhama kanisa lingine. Sasa unajiuliza nini unachokwenda kukifata kule? Nini unachokwenda kukifata kule? Jibu linakuja kwamba imani hamna. Imani hakuna. Na sisi wanadamu tunapenda sana vitu vya jepesi, yani kupata kitu chepesi kwa uharaka. Hebu jiulize, nabii, mtu kama nabii, hata Biblia inasema, maandiko yanasema Mungu si mjinga jamani, tuelewe. Maandiko yanasema kwamba asiyefanya kazi na asifanyeje na asile, na kila mwanadamu, kila mtu ula kwa jasho lake.
Hebu imagine mwanadamu unataka maisha mazuri. Anakuja mtu unataka kutabirie kesho utakuwa na gari, utakuwa na maisha. Go close the door. Close right there. Kesho mtu unataka kuhubirie utapata mchumba mzuri. Kesho utakuwa na maisha mazuri, kesho utaendesha gari. Na kwa akili yako mbovu ndogo ya kuwaza. Ndogo ya kuwaza. Hebu jaribu kupata rekodi za huyo nabii. Amewafanyia wangapi na wamefanikiwa? Okay, umesali naye kwa muda gani, unaingia kwenye kanisa lake na unaombewa naye kila siku? Alafu unashindwa kufanikisha kwa kila anachokuutabiria kila siku. Ujawa na akili tu ya kujua kwamba huyu ni muongo. Iko hivi. Mungu amemuumba mwanadamu. Na kila mwanadamu aishi kwa jasho lake na ale kwa jasho lake. Mtu hawezi, mchungaji hawezi kukuhubiria aje mtu tu akuhubirie kesho utakuwa na maisha mazuri, kesho utakuwa hivi. Hapana. Mungu hampi mtu maisha, bali Mungu anabariki mtu kwa kile anachokifanya. Mchungaji anapokubariki kwamba kesho utakuwa na maisha mazuri na kweli ukayafanikisha, inategemea huyo mchungaji ana nini ndani yake, anaongozwa na kitu gani. Of course inaweza ikawezekana mtu anakuhubiria ukatoboa maisha. Inawezekana tarehe yako ile kubariki Mungu ndio siku hiyo hiyo imefika. Na ukasema kweli yule nabii amenibariki na washawishi wengine. Lakini tujue kwamba hakuna nabii akubariki wewe kwamba kesho unakuwa na maisha mazuri. Watu wengine wale manabii ni watu wanakuja, sio wanakuja wameagizwa na Mungu. Ni watu wanakuja wanaagizwa na shetani. Watu wanakuja wanaagizwa na shetani. Biblia inasema na watakuja manabii na watawadanganya wengi. Na wakiwemo watu wanaomtumikia Mungu, wanadanganywa umo umo. Jamani, hapo hatujafunguka tu. Dunia ya sasa inaendeshwa na manabii wa uongo. Hebu angalia kwa sasa, kila mchungaji anayejiita mchungaji kwa sasa, kila anayekuja, sikiliza mahubiri yanayofanyika kwenye makanisa. Ni mambo ya ndoa, ni mambo ya maisha mazuri, ni mambo kesho utakuwa huyu, kesho utafanya hichi, ndo mahubiri yaliopo. Lakini hakuna mahubiri kwamba kuonyesha watu njia ya kweli ni hipi, njia ya kwenda mbinguni ni hipi, mwanadamu anatakiwa aishi vipi. Sitaki kuongea mengi zaidi. Ni kwamba acheni kudanganywa na manabii wa uongo. Amini kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yako. Fanya kazi, tafuta maisha. Utakapotoboa, muombe Mungu abariki kile unachokifanya. Kuna manabii wengine wanakuja kuchukua nyota za wanadamu. Kuna manabii wengine wanakuja kusababisha wanadamu vifo. Kuna manabii wengine wanakuja kusababisha kuambukiza magonjwa kwa wanadamu. Shetani ana makundi mengi, naweza nikataja matatu manne. Sasa hivi kuna watu wanaweza akajazwa kafikiri kwamba ni roho wa Mungu, kumbe ni mtu anaongozwa na shetani. Yuko kwenye kimiujiza, yuko kwenye nguvu za kishetani. Kuna mtu anaweza kukujia kwenye maisha yako kafikiri kwamba huyu ni mwanadamu sahihi kwangu anakuja kunisaidia. Kumbe ni jini, ni mwanadamu, ni shetani kageuza jeshi lake, kageuza kiwa kuwa binadamu wa kawaida. Ili mradi akubariki, akubadilishie maisha yako, ili mradi tu anakaa na kuvuta polepole kuja kwenye maisha ya shetani ili ukamtumikie. Hivyo vitu vipo. Ndugu yangu, swali la huyu bwana alilonijibu ni kwamba Wakristo imani yetu ni ndogo sana. Ni ndogo. Yaani ukiona Mkristo kama wewe unajua imani yake ni ndogo, bado hajawa Mkristo ambaye anajielewa na ana imani ya msingi ya kusimama. Bado. Bado kabisa. Ni wale Wakristo ambao wanahitaji
waombewe, kesho utatajirika, kesho utafanya hichi. Jasa ana kishida chake, anakuja akimbilia kanisani, akimaliza anaondoka zake. Kikubwa inatajika tuwe macho, tusikubali kudanganywa. Tuwe macho, tusikubali kudanganywa. Angalia, unaenda kumtajirisha mtu, anakuja anajiita nabii. Maisha magumu yameshampiga, anashindwa kufanya kazi, anajiita nabii. Ameshaenda kuzimu huko kutafuta vimadawa vya kuombea watu kimagendo, kuwapa watu miujiza, kuambukiza watu mapepo ili mradi apate maisha. Unaenda kumtajirisha yule. Wewe kesho utakuwa nani? Baada ya miezi miwili mitatu unakuwa mbovu wa mwili. Unakuwa na mambo mengi katika maisha yako. Oh, sifanikiwi. Uliko kwenda kwa nani? Hebu kumbuka ulimwendea nani ukamwamini. Baadaye unaanza kulia, wanadamu wananitesa, nimelogwa na familia yangu. Umejiroga mwenyewe. Wakati mwingine tuwe macho. Ogopeni kufata nabii, ni nabii. Amini kanisa unayoingia na umwamini mchungaji wako. Unaweza ukapata utajiri na maisha yako yakawa magumu. Na unaweza ukawa maskini na ukawa na maisha ya raha kuliko hata wewe. Unayelia maisha ya kitajiri unapoyatoboa, unakuwa na maisha ya shida, ambayo ni maisha wakati usiku wa ulali tena, unakuwa unaona vitu vingi vinakutokea, kutaka maisha ya haraka. Kwa hiyo ndugu yangu, swali yako ni kwamba wanadamu wengi, Wakristo wengi, tunaishi, tunaingia na Wakristo wengi kwenye makanisa, lakini imani za kweli za kumtumikia Mungu hawana. Ni watu wanakuja wapate wachumba mle, ni mtu anakuja ahubiriwe, kesho utakuwa tajiri, kesho ahubiriwe utapata kazi, utakuwa kiongozi kazini. Hivyo ndo watu wengi wanaingilia makanisani. Lakini kwa Wakristo wenye kuingia kanisani na imani ya kweli hawapo. Ukisoma kwenye Mathayo 12 mstari wa 3, ngoja nichukue Biblia. Mathayo 12 mstari wa 33 inasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazawa wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Nafikiri mmenielewa. Mti mzuri huonekana kwa matunda yake, na mti mbaya huonekana kwa matunda yake. Ni vile mnaambiwa kwamba mtu mzuri au mtu Mkristo mzuri utamuelewa kwa maneno na matendo yake, na Mkristo muongo utamuelewa kwa matendo na mambo anayoyafanya utamuelewa. Sasa hapo mnadanganywa kitu gani? Mnadanganywa kitu gani? Tuweni waelewa wa Kristo wa Mungu, acheni kudanganywa. Kikubwa tu namjibu huyo jamaa, kinachosumbua wanadamu ni umaskini na dhiki za maisha, shida. Na walio wengi makanisani wanakwenda sio kwa kumwabudu Mungu wa kweli, ni kwenda tu wamalize shida zao na waondoke zao. Kwa hiyo ndo hicho. Asanteni sana kwa kipindi hichi. Naomba tukutane kwa kipindi kingine. Kipindi kitakachofuata nitamjibu jamaa kwenye swali aliuliza sana kwenye maisha ya ndoa. Mungu atanibariki, najua nitakuja na majibu mazuri na tutayapata. Tukutane Jumamosi wiki ijayo, ninafikiri nitakuwa na kipindi hicho. Asanteni.